Rais William Ruto ameweza kuhairisha hafla ya kutia saini mswada wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria kufuatia mawasiliano yaliyopelekewa Jumatatu Machi tarehe 18 asubuhi. Tarehe mpya ya hafla hiyo haijawasilishwa kwani taarifa kutoka Ikulu iliyotangaza kuhairishwa haikufafanua tarehe mpya. Hili likifanyika wanahabari tayari walipokea mwaliko mwishoni mwa juma kuweza kuhudhuria hafla hiyo na kuinasa kwa undani kwa madhumuni ya kuripoti kwa wananchi. Utiaji saini huu ulikuwa kufungua njia kwa ajili ya miradi ya nyumba za bei nafuu yani housing levy kuendelea kama walivyoanza mapema. Mswada huo ukitiwa saini kwa sheria utawaruhusu wa Kenya kuchangia 1.5% ya mapato yao ya jumla ya mishahara kwa wanaolipwa na wasiolipwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa nyumba za bei nafuu. Bunge la Seneti na Bunge la Kitaifa lilitoa idhini kwa serikali kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu baada ya wote wawili kupitisha kuandaa njia kwa rais kufikia kama sheria. Katika taarifa fupi iliyosambazwa na gazeti la kenyans.co.ke mtandaoni, State House on Monday announced the postponement of the signing of the affordable housing bill into law. Yani State House iliweza kutangaza siku ya Jumatatu kwamba iliweza kuhairisha hafla hiyo ya kutia saini mswada huo wa nyumba za bei nafuu wake William Ruto. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi ama maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.